Bwana, karibu sana mpenzi mfuatiliaji, msikilizaji na mtazamaji wa Selfix Media, na mimi hapa ni Amos Abed Leonard, niko na mwenzangu hapa Samira Salum. Na kwa siku ya leo tunaenda kuangazia kuhusiana na historia kwa ufupi ya Palestina na hadi leo hii ilipo kwenye mchakato wa kutambuliwa kama taifa huru tena. Bwana, karibu sana kwa historia, utupe historia kwa ufupi, lakini mpaka mchakato wa hili ambalo tunaliendea kutambuliwa Palestina kama taifa huru. Je, Palestina na Israeli zipoje toka mwanzo na kipi kipoje? Sawa. Tufahamu kwanza Palestina ni nchi ambayo ilikuwa ni nchi ya makabila mengi, watu mbalimbali waliweza kuishi pale, na historia zinaeleza manabii na mitume wengi wameweza kuishi eneo lile, na ni nchi ambayo baada ya vita ya kwanza ya dunia au kabla ya vita ya kwanza ya dunia ilikuwa inatawaliwa na Wamisri, ilikuwa inatawaliwa na Warumi, lakini pia na jamii za Kiislamu. Lakini baada ya vita ya kwanza ya dunia, Palestina iliweza kutawaliwa na Uingereza. Umeona, ambao baada ilikuwa ni karne ya 20. Lakini ilipofika mwaka 1947 Umoja wa Mataifa ulipendekeza kuwepo na kugawanyika kwa Palestina, ziwepo mataifa mawili, Israel pamoja na Palestina. Naam, so kipi kilipelekea sasa mpaka Umoja wa Mataifa uamue kwamba kuwe na mataifa mawili kati ya Palestina na Israel? Hii ni kutokana na uwepo wa Israeli au Wayahudi katika taifa la Palestina. Na kihistoria tukifuatilia ni kwamba Wayahudi walianza kuingia katika eneo la Palestina mnamo mwaka 1947, na kuna pia picha maalum, kuna picha ambazo zinasambaa zilionyesha wakati Waisraeli wakitoka Ujerumani na wakija katika taifa la Palestina kwa ajili ya kupewa hifadhi. Lakini baada ya hapo wakataka kufahamika kwamba wao ni taifa huru kwa eneo ambalo walikuwa wanakaa. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1947. Kwa hiyo baada ya hapo Umoja wa Mataifa ukapendekeza kuwepo na mataifa mawili, Palestina pamoja na Israel. Naam. Sasa lakini pia tukija tukaangalia kwamba ni ushawishi gani waliokuwa nao mkubwa sana kwa mwaka mmoja tu kwamba mpaka kuweza kudai kwamba mataifa hayo mawili. Walikuja kwa wingi sana. Walikuja kwa wingi, na baada ya kupewa hifadhi kwenye maeneo ambayo walipewa na Wapalestina, mimi nadhani ni ile kutaka, yani kumtawala, yani mgeni kutaka kumtawala mwenye nyumba. Umeona? Na walifanya kama kwa kulazimisha kwamba wao wanahitaji kuwa na taifa lao na taifa lao liwe ndani ya Palestina. Na hii ndio ilikuja kupelekea mnamo mwaka 1948 kutambulika kwa taifa hilo, ambalo 1947 Waarabu wa Mashariki ya Kati hawakutaka kuingilia, hawakutaka liwepo na taifa la Israel, lakini Umoja wa Mataifa ulilazimisha kukawa na taifa la Israel ambalo lilikuja kupatikana mnamo mwaka 1948. Hii ndio ikasababisha kuanza kwa vita kubwa baina ya Israel na Palestina. Kumbe kwa historia hiyo kidogo inaonyesha kwamba huu mgogoro umeanza miaka mingi sana. Yes, watu wengi wanaona kwamba wanachukulia kwamba mgogoro baina ya Israel na Palestina umeanza Oktoba 7 mwaka 2023. Lakini si kweli. Mgogoro baina ya Israel na Palestina umeanza miaka mingi iliyopita, karibu miaka 78 iliyopita. Na mwaka 1948 baada ya kufahamika ama kuteuliwa kwa taifa la Palestina, kwa taifa la Israel ndio ikaanza mgogoro pale ambapo ilitokea vita kubwa iliyopelekea kutokea tukio maalum linaloitwa Nakba, ambalo ilikuwa ni Wapalestina wengi walihama maeneo yao waliokuwa wanaishi. Wapalestina karibu 700,000 kuelekea 1,000,000 walihama maeneo yao baada ya kuvamiwa na Waisrael na kutawaliwa na Waisrael. Na maeneo hayo ni Ukingo wa Magharibi, Gaza na Jerusalem Mashariki. Yes. Naam, sasa kuna kitu kinasema sana kuhusiana na mkataba mwingine ambao unaitwa mkataba wa Oslo. Mkataba wa Oslo ni nini? Mkataba wa Oslo ulikuwa ni mkataba wa amani uliosainiwa baina ya PLO, kipindi hicho kilikuwepo ni chama ambacho kinatawala Palestina, Palestina Liberation Organization, baina ya PLO
pamoja na Israel, ambapo mkataba wa kwanza ulisainiwa nchini Marekani mwaka 1993, ukasainiwa pale. Ulikuwa ni mkataba wa amani ambao unatambua uwepo wa mataifa hayo mawili, uwepo wa ukanda wa Gaza wa Palestina pamoja na wa Israel. Kwa hiyo mkataba huo ulisainiwa kuhakikisha kwamba wa Palestina wanabaki na uhuru wao na nchi na maeneo yao, hayo maeneo ya Gaza, ukingo wa mashariki, ukingo wa magharibi pamoja na Jerusalem mashariki, na Israel inaendelea kubaki kwenye maeneo ambayo wameyatawala. Yes. Naam, sasa tukiangalia pia toka limeanzishwa hilo taifa, Israeli imekuwa karibu sana na Marekani. Yes. Lakini pia Palestina imekuwa mbali sana na mataifa ya Kiarabu. Sasa hebu niambie kwamba kitu gani kinachowafanya Palestina kuwa mbali sana na mataifa ya Uarabu au ya Kiislamu, na Israeli kuwa karibu sana na Marekani, na Marekani ananufaika nini na Israeli pale? Mimi nadhani tukianza na mataifa ya Kiarabu, mimi nadhani mataifa ya Kiarabu ndo yanaitenga Palestina, kwa sababu tulitegemea mwanzo walikuwa karibu nao. Kwa mfano vita ya siku sita iliyotokea mwaka 1967, ama vita ya mwaka 1948, mataifa ya Kiarabu ikiwemo Misri, Iraki, Syria pamoja na Lebanon waliweza kupambana pamoja kwa ajili ya kuhakikisha Palestina inabaki na uhuru wake, inabaki na maeneo yake. Lakini baada ya hapo, baada ya vita kuendelea, nadhani hizi nchi za Kiarabu zikaona hakuna faida ya kuendelea kupambania kwa Palestina. Lakini kuna vitu vingi ukiangalia kwa upande wa Marekani, ukiangalia asilimia kubwa kuna organization inaitwa AIPAC ambayo ina support watawala wa Marekani. Asilimia kubwa ya Waisraeli ni wafanyabiashara, asilimia kubwa ya Waisraeli wana pesa, na kupitia AIPAC wanadhamini wale wagombea wanao nadhani tunaelewana, wale wagombea wa Marekani, Congress, yes, maseneta wanawadhamini kwenye kampeni zao nini. Sasa baada ya hapo ndio maana Marekani inasimama zaidi kwa upande wa Israel. Naam, sasa hapa ukiangalia asilimia kubwa ambao wanajitetea sana kwenye kuitetea Palestina ni ukanda wa Gaza, na ambao ukanda wa Gaza kuna Hamas. Kwanza Hamas ni nini? Mtu anaweza kutaka kujua. Maana watu tunakijua kama kinavyosikika kama kikundi cha kigaidi. Hamas ilianzishwa mwaka 1987 na kipindi hicho na Sheikh Ahmad Yassin, na wakati huo kilianzishwa kama kikundi, lakini baadaye kikaja kuwa kama organization ambayo inaingia hadi kwenye masuala ya siasa na masuala ya ulinzi. Lakini kitu ambacho watu hawakijui ni kwamba nyuma ya pazia Hamas ilianzishwa na Israel. Hamas ilianzishwa na Israel kwa ajili ya kupambana na PLO kwa wakati huo. PLO ndio ilikuwa inatawala Palestina. Sasa ilikuwa ina vikundi vyake, lakini kulikuwa na vikundi vingine. Sasa baada ya hapo Israel ikaanzisha Hamas na wakawa wanaifadhili. Baada ya hapo kukawa na muendelezo wa kutawala wa kupigana, ikaja kufikia hadi mwaka 2005 ambapo Hamas iliweza kushinda kwenye uchaguzi uliofanyika, lakini hawakuwa na maelewano mazuri na PLO na Fatah, kwa sababu baadaye PLO ilibadilika ikaitwa Fatah. Umeona? Kwa hiyo mnamo mwaka 2005 wakaweza kusimamia, wakawa wanatawala ukanda wa Gaza, lakini Fatah ikatawala ukanda mwingine. Kwa hiyo Hamas ni kikundi kwa sasa ambacho kinaipigania Palestina. Mwanzo kilifadhiliwa na Israel, lakini kwa sasa tunaona kwa upande mwingine kinaipigania Palestina, hasa katika ukanda wa Gaza. Kwa hiyo tuseme kwamba Hamas ilipoacha kufadhiliwa na Israeli ndio Iran akaanza kufadhili Hamas. Yes, kwa sababu baada ya kuona tayari Israeli limeweza kuishika maeneo makubwa ya Palestina, ikiwemo Jerusalem, ikiwemo ukingo wa magharibi, ikiwemo West Bank, maeneo hayo ambayo wameweza kuingia wa Israel, waliona hakuna faida ya kuendelea kuifadhili Hamas.
Umeona, hapo sasa ndo akaingia Iraq kuweza kuifadhili Hamas. Yes. Yeah, sasa tukiangalia kwamba ili umsaidie mtu, mara nyingi huwa tunaangalia kwamba wewe unanufaika nini na kile kitu. Pale tumeangalia kwamba Marekani ananufaika vipi na Israeli, si ndivyo? Sasa na hapa kwa upande ambao pia wanasemekana kwamba Irani ndo wanafadhili sana hii Hamas. Kwani Gaza au Palestina na resource gani sana hadi Irani haifadhili? Unajua Gaza, Palestina, tuseme eneo la Palestina lipo karibu na Misri, na Misri kuna eneo tunasema bandari. Eneo la bandari pale ni eneo ambalo linaingiza tuseme ni kama soko kubwa la bandari, linaingiza rasilimali kubwa sana, mafuta na bidhaa nyingi sana ambazo zinaingia pale. Kwa hiyo wao wanataka eneo lile liwe sehemu ya kupitisha mafuta na bidhaa mbalimbali ambazo zitaingia Israel zitaenda Marekani. Lakini kitu kingine, Israel inataka kuanzisha taifa kubwa na wanaita the Great Israel, ambalo wanataka kuchukua Palestina, wanataka kuchukua Syria, wanataka kuichukua Jordan na waingie eneo la Lebanon, waanzishe taifa linaloitwa the Great Israel. Ndio hicho ambacho wanachotaka kukifanya. Lakini pia na bado wako ni kusini mwa Lebanoni. Yes. Mpaka sasa hivi wako hawajatoa majeshi yao. Hawajatoa, yes. Na yes, bado wako eneo la Lebanon, lakini pia wanaichokoza Syria na washaingia Syria. Kwa hiyo nadhani jambo kubwa ambalo Israel anataka ni kuunda taifa kubwa ambao wanaita the Great Israel, kwa sababu ukiangalia hadi kwenye sare za askari wao, za wanajeshi wao wa IDF, kuna ramani ambayo imechorwa kabisa kwamba the Great Israel, ambalo ramani hiyo inaonyesha kwamba itaingia kabisa Syria, itaingia kabisa Lebanon, itaingia Jordan. Umeona, eneo kubwa lote lile wanataka kulichukua wao Israel. Naam. Sasa tukija mpaka hapa kwenye huo mchakato ambao tumeuona historia mpaka hapa kuanzishwa kwa Hamas, na lengo kubwa ikiwa ni liberate, si ndivyo? Yes. Sasa je, huu uwezekano wa Palestina kuwa taifa huru kwa mpaka sasa karibu mataifa 150 yashakubali kutambua Palestina kama taifa huru, na tukiangalia hivi karibuni mataifa makubwa kama Uingereza, Ufaransa na mataifa mengine, Australia, Portugal na maeneo mengine yameshakubali na yashafahamu kwamba Palestina ni taifa huru. Lakini ili waweze kulifanya kuwa taifa huru, Umoja wa Mataifa inabidi upitishe. Lakini bado ukiangalia kwa undani, Umoja wa Mataifa unataka kuwepo kwa mataifa mawili, taifa la Palestina na taifa la Israel. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya sio kutamka. Unajua wanatamka alafu baada hapo ni nini? Kwa sababu huku wanasema ni taifa huru, huku Israeli inaendelea kuishambulia Palestina. Umeona? Lakini wao wanatakiwa watamke na kufanya maamuzi na kufanya vitendo zaidi kwamba tunaitambua ni Palestina ni taifa huru, tunataka Israeli iache kuishambulia Palestina kwa vitendo, sio kwa maneno. Umeona? Kwa hiyo hatua zinazotakiwa kuchukuliwa ni kuhakikisha Umoja wa Mataifa unatambua uwepo wa taifa la Palestina. Cha pili, wafanye vitendo kwamba tunahitaji kuwepo kwa taifa la Palestina kwa vitendo, kwa sababu ukifuatilia mataifa makubwa, nchi zake wananchi wanaandamana kila siku. Nadhani juzi tumeona Ujerumani watu karibu 100,000 wameandamana kwa ajili ya Palestina. Mataifa mengine hivyo wanaandamana, Korea Kusini wameandamana, alafu and then what? Kwa sababu ni maandamano ambayo hayana tija. Mimi naona yani ni kama wanaandamana tu, afu mwisho wake nini? Hamna maamuzi yanayofanyika. Na mimi naona kama pia amesaidia kwa kiasi fulani kushinikiza, kwa sababu wakati ule mapambano na maandamano hajapamba moto, kulikuwa hakuna hata hizi ajenda za kulitambua taifa. Yes. Na pia tulikuwa tunaona kabisa hadi nchi ambazo sasa hivi zinasema kulitambua taifa la Palestina ndio zilizokuwa zinachochea sana vita kuendelea kule Gaza. Sasa na maamuzi ya Umoja wa Mataifa yanafanyika kwa kura. Yes. Unahisi kwamba kura ikipigwa
Palestina zikipigwa pale Umoja wa Mataifa kwamba Palestina itatambuliwa kama taifa huru? Shida inakuja kwenye kura ya turufu. Nadhani unaifahamu. Mataifa makubwa ambayo yanapiga kura ya turufu, ikotokea Marekani akaweka kura ya hapana, hakuna kinachoendelea. Umeona? Mimi nadhani hiyo kura ya turufu ingeondolewa. Kwa sababu ikiondolewa na Umoja wa Mataifa wakatambua kwamba hili ni taifa huru, kwa sababu ukiangalia kwenye hotuba ya Trump kwenye Umoja wa Mataifa alisema kwamba kulitambua taifa la Palestina ni sawa na kuwazawadia Hamas. Umeona? Lakini hapana. Umeona, unawazawadia Hamas nini? Hamas wanapambania taifa lao na taifa linatakiwa kuwa huru. Lakini wewe unasema ni sawa sawa na yaani hapo tayari ishaonesha kwamba wao hawako tayari kuwepo kwa taifa la Palestina. Hata waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema hakutakuwa na taifa la Palestina. Sasa hii power ya Israeli kusema hakutakuwa na taifa la Palestina, tukiangalia ni nchi moja. Tukiunganisha pia kwamba inaungwa mkono na Marekani. Yes. Lakini nchi ambazo zimependekeza kuwa na taifa huru ni nyingi kuliko kuliko Israeli na Palestina na Marekani. Yes. Sawa. Sasa kwa maana hizi nchi zikiungana zikaiondoa kula ya turufu ili zikapiga kura kwamba mafanikio yatakuwa, au je, kuiondolewa hiyo kula ya turufu ni rahisi kiasi hicho tunavyofikiria? Kuondolewa kwa kura ya turufu ni ngumu, lakini kwa mfano ikiondolewa itasaidia, kwa sababu tayari Palestina akiwa taifa huru ataingia kwenye Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa watatoa jeshi kwa ajili ya kupambana na Israel. Kwa hiyo ukiangalia mpaka kufikia hiyo hatua ni ngumu sana, haiwezekani. Sasa kama mpaka waje watoe jeshi na aliyakuwa tu wameshindwa kumkamata na wao wenyewe ndio wanaosimamia ICJ. Yes, ICC. Yes. Hicho ndo ambacho nashangaa, kwa sababu ukiangalia mataifa makubwa yashatangazwa kwamba inaitambua Palestina. Na huku tunafahamu Benjamin Netanyahu anahitajika na mahakama ya ICC. Umeona? Na tayari bado anaenda na hutubia kwenye Umoja wa Mataifa. Ina maana nchi nyingine hazimuoni kuweza kumkamata, au labda kwa kuwa ofisi za Umoja wa Mataifa ziko Marekani, ziko kwa babake, ziko kwa babake, inakuwa ngumu. Umeona? Sasa na ukiendelea kuangalia huu mchakato wa kusema kwamba hili taifa liendelee kuwa huru, na ukaangalia kikao kilichofanyika juzi kama jana ile Marekani cha Benjamin Netanyahu yes, pamoja na Donald Trump wakaitaka kwamba Hamas isalimishe silaha. Sasa je, taifa huru tunaweza kuwa taifa huru kama alichokuwa na jeshi? Tukiangalia kwenye makubaliano ya amani ambayo ni mazungumzo baina ya Marekani pamoja na nchi za Kiarabu pamoja na Israel, ni mkataba ambao una uhitaji Hamas wakikubaliana na mkataba huo, ndani ya masaa 72 inabidi wasalimishe silaha, ndani ya masaa 72 inabidi waachie mateka waliobaki. Umeona? Lakini ukiangalia kwenye mkataba huo wa amani hakuna kifungu ambacho kinasema Israel waondoke katika ukanda wa Gaza. Hakuna kifungu kinachoeleza kwamba Israeli na jeshi lake waondoke ukanda wa Gaza ama waiachie nchi ya watu. Hapana. Kwa hiyo tunaona kama bado wanawabana na uhuru wa Palestina haupo kutokana na hivyo vifungu. Umeona? Lakini japo inawaforce, mpaka sasa hatujapata majibu kama Hamas wamekubali. Kwa sababu wakikubali watakuwa hawana nguvu tena. Umeona? Lakini pia nchi haitakuwa huru kwa sababu wamekubaliana na Israel. Kwa hiyo hakuna uhuru tena wa nchi ya Palestina. Na kikataa vita itaendelea. Na kikataa vita itaendelea. Umeona? Mimi naona kwa upande wangu naweza kusema bora vita iendelee, kwa sababu sioni uhuru wa Palestina. Kwa sababu vita ikiendelea kutakuwa na ile wa Palestina wapo. Umeona? Lakini vita ikiachia hakutakuwa na taifa huru la Palestina, na kila anachokitaka Benjamin Netanyahu kitafanya kazi. Yes. Na pia ukiangalia kwamba ukanda wa Gaza na hizi ndio ukanda ambao ulikuwa umebakia na resistance kubwa ukilinganisha na maeneo mengine ya Palestina kama West Bank. Tukiangalia kwa maeneo mengine kama West Bank, maeneo ya Ukingo wa Magharibi, tukiangalia Jerusalem, tayari washaingia na wamekamata yale maeneo. Lakini eneo ambalo ni gumu wao kulikamata ilikuwa ni eneo la ukanda wa Gaza ambao ndo wapo Hamas. Sasa unahisi kama vita itaendelea kwamba kwa sasa hivi takriban miaka miwili, si ndivyo?
Vita ni takriban miaka 78. Miaka miwili tangu ilipoanza Oktoba 7. 2023. Sana kwa kihistoria kwamba ni miaka 77. Kwa kihistoria vita ili tukihesabu kuanzia mwaka 1948 hadi leo takriban miaka 78. Lakini watu wanaona kwamba vita imeanza mwaka 2023 wakati Hamas wameivamia Israel, lakini hii vita ni ina muda mrefu. Lakini sasa tukiangalia kwenye historia kwamba je, kati ya hiyo miaka yote ambayo wamefanya mapigano mpaka sasa hivi, yes, kuna vita ambayo ilienda kwa miaka kama hii? Vita ambayo imechukua muda mrefu, mimi nadhani hii ni moja ambayo ya vita iliyochukua muda mrefu. Umeona? Kwa sababu kuna vita ya kwanza ilikuwa ni ya miaka kadhaa, lakini pia kuna vita ile ya siku 6 ambao ndo Waisraeli wakachukua eneo la Yerusalemu Mashariki na Ukingo wa Magharibi. Umeona? Kwa hiyo vita ambayo naona imechukua muda mrefu mojawapo ni hii ambayo imechukua tunaenda miaka miwili sasa. Umeona? Kwa hiyo nadhani hii ni moja ya vita ambayo imechukua muda mrefu zaidi, na ikiendelea itakuwa ni moja kati ya historia kubwa, lakini imekuja wakati ambao tayari watu wanauelewa. Unajua, mwanzo walikuwa wanaona Wapalestina ndio wachokozi. Kuanzia miaka 1948 mpaka mwaka 2023 ilikuwa inaonekana Wapalestina ndio wachokozi, kina Hamas ndio wachokozi na makundi mengine ambayo yanapigana kwa ajili ya uhuru wa Palestina. Lakini ukitetea chako lazima tuonekane. Yes, ndio ilikuwa hivyo. Lakini ilivyotokea Oktoba 7 mwaka 2023 iliwafungua watu wengi macho. Kwa sababu sasa hivi kuna mitandao ya kijamii. Kila kitu kinachotokea Palestina, kinachotokea Gaza tunakiona. Umeona? Kwa hiyo imepelekea watu waandamane, mataifa makubwa yameandamana, na tukiangalia hapa Afrika Mashariki, Kenya ni nchi pekee ambayo imeandamana kwa ajili ya kuunga mkono wa Palestina. Kwa hiyo mimi nadhani ni wakati mzuri na ni wakati sahihi ambao dunia imegundua yupi na yupi ambaye yuko sahihi. Yes. Nakumbuka hata kwenye historia Mwalimu Nyerere alishawahi kusema kwamba hakutakuwa na uhuru kama taifa la Palestina halitokuwa huru. Lakini hata Nelson Mandela aliwahi kusema kwamba taifa huru linatakiwa, Palestina inatakiwa kuwa taifa huru. Yes. Lakini nadhani tunaona kutokana na hivyo imepelekea hadi sasa hivi watu wanajitoa, mashirika yanatoa misaada, yanapambana. Na ukiangalia sasa hivi kuna hii Global Summit Flotilla ambao ni karibia boti 50 zinaenda kwa ajili ya kutoa kizuizi cha baharini kwenda kutoa msaada Gaza. Mimi na kuna kitu ambacho najiuliza. Kwamba kwa nini watu wanaruhusiwa kwenda kupeleka misaada lakini hawaruhusiwi kwenda kusitisha vita? Kama tulivyosema, ili vita iishe kunatakiwa kusiwepo na taifa la Palestina. Ndicho ambacho wanakitaka. Yaani ili vita iishe, Netanyahu anataka kusiwepo na taifa la Palestina. Lakini kusema ukweli, vita haitaweza kuisha kwa sababu haihitaji Palestina peke yake. Anahitaji na mataifa mengine. Umeona? Na tunaona hivi karibuni ameenda kushambulia mpaka Qatar. Umeona? Kwa hiyo nadhani kuna kazi kubwa inahitajika kufanywa kwa ajili ya kupatikana uhuru wa Palestina. Na wao hawako tayari kuondoka kwa sababu mwanzo nakumbuka mwaka 2024 walitoa pendekezo kwamba nchi nyingine zifungue mipaka kama Misri, wa Palestina wahamie Misri, ile ibaki eneo libaki halina watu. Umeona? Kwa hiyo nadhani kuna kazi kubwa ya kufanywa kwa ajili ya kupatikana kwa taifa huru la Palestina. Yes. Kwa hiyo sasa tukija tukaona kwamba uhuru wa Palestina pale Mashariki ya Kati, huenda pia Israeli anahofia kuleta uhuru pale Mashariki ya Kati kwa kulifanya taifa la Palestina kuwa huru kwa sababu atakuwa amemkaribisha pia Irani. Yes. Ndani karibu na yeye na ambao pia ni mahasimu wakubwa sana katika historia. Ni kweli. Kwa sababu Palestina pakiwa huru, mimi sidhani hata kama Irani ataleta fujo, kwa sababu nchi pekee ambazo zinahitaji uhuru wa Palestina kwa kiukweli kabisa ukifuatilia na ukiingia ndani ni nchi kama Lebanon, Iran
na Yemen. Nadhani kipindi vita imeanza hii ya 2023 wa Yemen walipigana sana na Israeli. Nadhani umeona mpaka hadi hivi sasa Wayemen wamepigana mno na Israeli. Kwa hiyo nadhani kukiwepo na taifa kama Palestina hakutakuwa na vurugu. Lakini hitaji la Muisraeli hataki kuwepo kwa taifa la Palestina, hataki kuwepo kwa Syria, hataki kuwepo kwa Jordan, hataki kuwepo kwa Iran. Umeona? Na hata tuseme pakitulia pakawepo na utulivu Palestina, lazima atamchokoza Muirani. Umeona? Ananufaika vipi na vita kama atamchokoza Iran? Kwa sababu yeye anasema kwamba Iran ana nuclear. Anasema Irani ni Benjamin Netanyahu aliwahi kusema Irani ni tishio kwa Marekani. Sasa unajiuliza, Irani iko Mashariki ya Kati, inakuwaje kitishio kwa Marekani? Umeona? Kwa hiyo nadhani wao wanachotaka, yani faida kubwa anayoitaka Netanyahu ni kutengeneza hiyo the great Israel wanayoitaka wao. Yani hakuna shida nyingine kwamba hawa ni maasimu wangu nini, isipokuwa anataka eneo. Anataka eneo kubwa. Haeleweki anataka nini, kwa sababu aliwaua viongozi. Alimuua Yahya Sinwar. Umeona? Kaja akamuua Ismail Haniyeh. Kaja akamuua Mohammed Deif. Wakati anawaua vile viongozi anasema wakiuawa hao vita itaisha. Lakini bado wameuawa na vita inaendelea. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, kitu anachokihitaji Netanyahu ni kutengeneza hiyo the great Israel, ambayo kwa upande wangu mimi naona ni kitu ambacho hakitawezekana. Lakini kama maeneo kashaanza kuchukua, kwa sababu hiyo ni process ya muda mrefu. Yes. Sasa kama itakuwa ni process ya muda mrefu, na kama itatokea labda tukiangalia kwa Hamas kwa muda ambao wamepigana, kwamba kwa hivi mbele unaona kwamba kuna uwezekano wa Hamas kumshinda Israeli? Uwezekano wa Hamas kumshinda Israeli ni ngumu, kutokana na Muisraeli yeye ana mkono wa Marekani. Yes. Lakini yani kuna upande fulani hivi unaweza kusema Hamas wanashinda kutokana na ile nguvu ambayo imetokea, watu wanaandamana. Umeona? Huo ni ushindi mkubwa kwa upande wa Hamas. Umeona? Kwa sababu watu wanaandamana, wanahitaji Israel. Lakini pia kuna maandamano ndani ya Israeli. Ukifuatilia Waisraeli wanaandamana, wanataka vita isimame. Kwa hiyo tayari ni ushindi kwa upande wa Hamas na kwa upande wa Palestina. Lakini pia unahisi kabisa kwamba hawa hostages waliochukuliwa sijui unahitaji kwa Kiswahili mateka yes. Kwamba ikitokea kwamba Hamas wamewarudisha wote, ndio atakuwa ameipa upenyo mkubwa sana wa Israeli kushambulia bila kuwa na hicho ndo ambacho kitu ambacho mpaka sasa hivi nadhani kinawafanya Hamas wasitoe jibu kutokana na makubaliano ambayo wameweka na Marekani pamoja na nchi za Kiarabu. Mpaka sasa bado hawajatoa jibu lolote kuhusiana na yale makubaliano, kwa sababu wakiruhusu tu wale mateka wakaondoka. Unajua Israeli anashambulia sasa hivi Palestina kwa kugusa, kwa kudonoa. Kwa sababu akiua wale watu, kwa sababu wakiwaua wale watu wa Israeli wataandamana. Umeona? Lakini akishawaachia wote ndio itampa go ahead ya kufanya kile anachokitaka. Yes. Sawa. Sasa tukirudi kwa upande wa nyuma kidogo wa historia, wanasema kwamba kuna baadhi ya watu wanahusianisha huo mgogoro wa Palestina na Israeli ni umekaa kidini. Hii unalizungumziaje? Okay. Watu watambue kwamba vita baina ya Israel na Palestina sio vita ya kidini. Ni vita tunasema ni vita ya kilandi, tunaweza kuwekaje kimaslahi, vita ya kimaslahi kwa ajili ya ardhi. Yes, ni vita ya kiardhi. Umeona? Kwa sababu tukiangalia watu wamesema kwamba ni vita ya kidini, na ukiangalia watu wengi kwa mfano wa Kristo wanaweza kukaa upande upande wa Israel. Lakini kitu watu watambue kwamba Israel hakuna Mkristo, lakini Palestina kuna Wakristo. Palestina ni nchi ambayo ina Wakristo asilimia kubwa. Na tukiangalia Israel yashalipua mpaka majengo hadi makanisa yaliyoko Palestina. Umeona? Na Israel pamoja na Wayahudi sio Wakristo. Watu inabidi walitambue hilo. Kwa hiyo wajue kwamba hii vita sio ya kidini. Umeona? Kulikuwa na hospitali ambayo iko chini ya Wasabato. Hospitali iko chini ya Wasabato. Ililipuliwa na Israel. Umeona? Kwa hiyo naona kabisa kwamba watu watambua kwamba hii sio vita ya kidini. Ni vita ya kimaslahi, ya kinchi, ya kiardhi.
Umeona? Kwa hiyo watu wasifikirie hicho kitu. Wale ni Wayahudi sio Wakristo. Umeona? Na Palestina kuna Waislamu na kuna Wakristo.